Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you are new here, please ring that notifications bell so that you can get notified anytime I upload a new video. Ako the Madam Boss ajafurahia vile ambavyo some women are doing to others. Anasema kunao wako na tabia ya kuchukua video ama picha wakati una change nguo, wakati unavaa nguo, hata kama mko kwa room moja unapata mtu ameshika simu, kumbe they are not chatting or anything. Wanangoja tu angalie the other side ndio achukue picha. Now this what Akothee says, actually after the story of Bridget Achieng, kutokea kwamba Bridget Achieng kuna mtu alimchukua video na akashare pale kwenye mitandao. Now Akothee says, by the way, I'm very sad about how women handle their fellow women. I don't trust any woman around me with her phone in her hands. Why would your fellow woman record you secretly while dressing up? What's their mission? What the hell? Last week I had a friend in my room and all of a sudden her flash camera was on. She played like she was typing something. Women. Hey, that is Akothee, Madam Boss. So I'm quite sure kama hakuchukua hatua saa hiyo, wakati anasema this fellow woman alikuwa na simu na flash ilikuwa on. Kama hakuchukua hatua sahihi, Akothee angekuwa na trend, actually nunzi zake zingekuwa ziki trend. So she is warning women, tafadhali, don't trust your fellow woman. Akiwa na simu na hauna nguo, please don't. Watakuanika. What do you guys think? Leave your comments down below.